kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Zanaco leo. Katika ukurasa wa Instagram wa official Ngurumo za Simba, Ngurumo za Simba wao wanasema mabingwa wa VPL 2016-2017 Simba Sports Club kesho najitupa uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma kucheza dhidi ya Polisi Dodoma, yani leo. Huu ni mchezo wa kirafiki ulioandaliwa na Dorefa. Mchezo utaanza saa 10 kamili alasiri. Wana Simba tujitokeze kwa wingi uwanjani hapo. Kama kawaida ya Ngurumo za Simba, tayari tumeshawasili hapo. Kumbuka mchezo huu ni wa kuwajiandaa na ule wa ule wa dhidi ya timu ya Madini FC ya Arusha katika kombe la FA. Basi chini yake waka comment Yanga Sports Club group of supporters. Waka comment: waacheni mashabiki waangalie mechi ya kimataifa. Hizo ndoto zenu zinawanyima fursa. Hamtaki wajifunze soka safi toka kwa kimataifa? Take this. Ila hawa kafu wanatuonea sana. Kwa nini sisi Yanga na Azam tumeanzia kucheza mechi hizi za kimataifa nyumbani? Mbona yeye Simba kapangiwa aanzie kucheza ugenini dhidi ya Polisi Dodoma? Basi chini yake Ngurumo za Simba wao wakajibu hiyo comment, wakacomment: sawa na wewe uliyepangiwa Kiluvya FC na ushiriki VPL. Maneno yakaendelea. Official Ngurumo za Simba wao wakacomment, wakaandika katika ukurasa wao wa Instagram: uzalendo kwanza, kila la heri National Commercial Bank. Zanaco, Zanaco 2 Yanga 0. Rangi ya jezi za Zanaco zina mfanano na jezi ya klabu bora Tanzania, akimaanisha Simba kwamba jezi hizo ni nyekundu nyekundu kama zinavyoweza kuonekana hapo. Zanaco zina rangi nyeupe na rangi nyekundu na nyeusi. Basi Yanga Sports Club group of supporters wao wakacomment: ila hawa kafu wanatuonea sana. Kwa nini sisi Yanga na Azam tumeanzia kucheza mechi hizi za kimataifa nyumbani? Mbona yeye Simba kapangiwa aanze kucheza ugenini dhidi ya Polisi Dodoma? Huo ndio utani wa Simba na Yanga ambao unaendelea kuelekea mechi ya Yanga na Zanaco leo pale uwanja wa Taifa. Basi katika ukurasa wa Instagram wa Jerimuro, Jerimuro yeye amepiga picha akiwa uwanjani ameshika bendera moja kubwa kama inavyoonekana pichani ya Yanga ya Tanzania. Basi Jerimuro akaandika caption moja nzuri sana. Jerimuro anasema: sikilizeni nyinyi, Yanga leo wanacheza na Zanaco ya Zambia, klabu bingwa ya Afrika. Wenzetu wanacheza na Polisi Dodoma kuchangia harambee ya saratani ya matiti. Akamtagi Haji Manara na Yanga Sports Club. Huyu Mungu sio wa kisporti sporti jamani. Baingariba mkuu, tarehe 11 Machi 2017. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Jerimuro kuelekea mchezo wa leo dhidi ya wa Yanga dhidi ya Zanaco ya Zambia siku ya leo Jumamosi tarehe 11. Basi ili kuendelea kupata kile kitakachojiri baada ya matokeo haya ya leo ya Yanga, nitakuletea haraka sana watakachokisema mastaa wote kuhusiana na mchezo huu na matokeo hayo yaliyoweza kujiri siku ya leo. Usiache kusubscribe.